Mwanzo makumi mbili na saba au mwanzo ishirini na saba na salasini na nane. Kila mtu asimame, hata wewe ni mjamzito ulikiwa na ikala. Biblia inasema, Esau akamwambia baba yake, una baraka moja tu, baba yangu nibariki mimi nami. Baba yangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya inchi patakuwa makao yako, penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako utaishi, nawe utatumikia nduguo. Na itakuwa utakapoponyoka, utalivunja kogwa lake katika shingo. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya ule baraka baba yake aliyombariki. Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu. Kamata makumi tatu na mbili. Kile kitabu cha Mwanzo, sijui nimepewa wasomaji. Mstari wa nne. Akawaagiza akisema, mwambie hivi, bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini mwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na vijakazi, nami nimempeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate nima machoni pake. Wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa na akafadhaika sana. Akawagawa watu wake pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo matuo. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza, akilipiga kundi litasalia litaokoka. Yakobo akasema, Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka, bwana uliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa yako, nami nitakutendea mema. Sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote uliyomfanyizia mtumwa wako, maana nalivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu, na sasa nimetua matuo mawili. Amen. Tunaweza kaa. Maneno ya kukufundisha leo ni mengi sana na yanajaa moyo wangu na yatatiririka kutoka kinywa hiki, na Mungu atakubariki. Ambia ndugu yako leo usikue presi. Milango kumi zile zinazopokea baraka za mtu, au njia kumi za kuifikia baraka na kuifikia mafanikio, ndilo somo tutaenda chimba kiufunuo. Usifuate utaratibu na polepole naofundisha nao, usisinzie, lakini ufuate undani wa neno. Historia imejulikana, nimeanza isema tangu Alhamisi, jinsi Yakobo amefanya ujanja, anaenda kula baraka za ndugu yake Esau. Biblia inasema baba yake akamwambia, unaitwa nani? Akasema, naitwa Esau. Akamwambia, kuja nikuguse. Alikuwa anavaa ngozi ya kondoo, ngozi ya mbuzi. Baba akasema, naiona mikono ni ya Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Lakini kwa sababu basi wewe umefanana Esau, najua ni wewe, acha nikubariki. Akaanza bariki Yakobo kwa jina la Esau. Na Yakobo akafurahi sana, ikaonekana anabarikiwa.
Akarudi akamwambia mama yake tumeshafanikiwa. Esau aliporudi shambani anachoka, amewinda na alipata chakula. Akaja kwa baba yake akamwambia, uliponituma narudi na chakula hii nakuletea. Mzee akamwambia, ni nani aliyekuja hapa? Kwa sababu Isaka alikuwa kipofu. Mbona nimeshapatia ndugu yako baraka zote? Esau akasema, baba, hakuna hata moja iliyosalia ili upate kunibariki na mimi. Najua aliyekuja hapa ni Yakobo mjanja. Lakini mimi umenituma nikaenda na mimi natimiza. Naomba unibariki. Aseme baba akamwambia baraka zote nimezipana. Eti Esau akalia kwa machungu makubwa sana. Baba akamwambia subiri. Nimemfanya ndugu yako akutawale. Umande wa mbingu utakuwa wako na utaishi kwa upanga. Lakini ukiweza utaiondoa kongwa ya laana. Unajua wafungwa zamani walikuwa wanavaa kitu mshingo. Utaondoa ile kongwa ya laana. Lakini hakuna kingine cha kukupatia kwa sababu utatumikia ndugu yako maisha yako yote. Biblia nilipoisoma nikaiona machozi kwa macho ya Esau. Esau akamwambia baba yake, moyo wangu na machungu makubwa mno kuona ndugu yangu amenitendea hivi. Akamwita Yakobo akamwambia, ningekuua leo. Lakini nakuchukia sana na nitakuua wakati baba atakufa. Nakuacha kwa sababu baba yupo hai. Kwa sababu alikuwa anajua kibiblia, haiwezekani mtoto afe mbele ya baba. Na hii ndio maana alimwambia, sitaki nikuguse. Nasubiri afe baba, na akifa wewe nitakuua. Kwa hiyo akaenda zake na hasira sana. Yakobo naye akaenda kwa Labani. Biblia inasema kwenye Yakobo alienda akaanza ishi maisha ya shida. Wahubiri waongo wanasema Yakobo alibarikiwa. Yakobo ndiye Mungu alibariki. No. Ahadi za baraka Yakobo alikuwa nazo, lakini kuziiba kimanyanga Mungu hangiruhusu. Kwa hiyo kuliko Yakobo abarikiwe, Yakobo akalainiwa ili apate mwanamke wa kuoa. Ilifanya miaka 14. Mshahara wa Yakobo akaubadilisha mara 10. Alikuwa anatumika lakini kupokea hapokee. Anatumika apate Rachel, wanamletea Lea. Mpaka Yakobo akajikuta ni mtu wa laana sana, na huko anasema kwamba alibarikiwa. Kumbe Mungu hawezi mpita hako kimanyanga. Alidanganya baba yake kipofu, lakini Mungu alikuwa na macho. Kwa hiyo Bwana akamwambia, siku moja unaitwa nani? Nitafika pale. Lakini Yakobo akajikuta akasema, mbona hii ni laana? Na akaenda oa mwanamke mchawi ambaye anagusa mitishamba. Kwa hii maisha ya Yakobo ikaishi mateso usiku na mchana. Alifanya venta ya servitude miaka 12, anatumika apate kitu, anafanya hiki apate kitu. Anaoa mwanamke, yule mke wake wa kwanza kuzaa ni shida. Wanamletea mwanamke ambaye roho haipendi. Dalili zote zilizibitisha kwamba Yakobo amelainiwa. Lakini ukienda kwenye Biblia utaelewa Esau kwenye alienda, alipambana na maisha mpaka akabadilisha laana yenye ilikuwa juu yake. Ya kwanza akaoa ndoa nzuri, kisha akakonquerir Seiri yote, na akakuwa na 400 escort ambao wako wanatembea naye. Akawa juu kuliko watu wote ndani ya taifa. Na siku moja Yakobo alikaa, unajua kuna wakati mtu mwenyewe unaingia hata mchumba unaanza waza juu ya maisha yako. Yakobo akalala akasema, lakini nilibarikiwaka. Jukusa mtu epika na jikontrola kausa. Mina kwa sawa au? Mina kwa kiwerewere. Wepeke unajangalia mkiwe ya kimwili uko sawa. Mkiwe ya kiroho. Unaona kuna kitu wa kiendeki.
Mungu akamshukia Yakobo kwenye ndoto, akapigana na Mungu siku mzima. Na Biblia yangu inasema kwamba akamwambia Mungu, sitakuacha usiponibariki. Manake alijua yeye akubarikiwa. Sitakuacha usiponibariki. Mungu akamwambia, unaitwa nani? Kwa sababu kule sulijiita Esau, Mungu alipenda ajue hapo utasema nini. Akasema, mzee mijo Yakobo. Akamwambia, oh, vile wewe njo Yakobo, nabadilisha jina lako. Tangu sasa utakuwa Israeli. Akatoka iko navunjika. Ndio maana wa Israeli hawakulake paja ya nyama mpaka leo. Kwa maana baba yao alivunjika paja. Kufika mbele kidogo, akasema, Labani, lazima nitoke nijende. Sasa wakamletea habari, wakasema, le seul passage obligé, njia tu ya kupitia ni Seiri. Na kule Seiri kwenye utapitia, njo kwenye Esau iko. Eh? Yakobo akasema, kufa hii mimi nakufa sasa. Kama niko na conflict na Esau, na njia moja, nilisema Mungu anafanyaka mara mingi ya kuweke kunjia ya adui yako, ili asikie haya ya mabaya aliyokutendea. Kuna nyingine njia moja ni pale. Akasema, sasa nifanye nini? Mwende mumwangalie hali yake. Walienda angalia Esau. Wakakuja akamwambia Yakobo, Esau mwenye ulijuaka na Esau mwenye tunaona haiko sawa. Aseme, la kwanza ni tajiri sana. Hii yenye tuko nayo haiko hata endizem. Ya pili hatembe yake yepeke. Iko na maskari 400 wanaomzunguka. Aseme, Yakobo akatetemeka usiku mzima. Njoo akafanya hii maombi. Baba Mungu, niepushe na kifo ya ndugu yangu. Aliomba akasema, juu nikamjana kakalamuka tena kwa maombi, akasema, mketo onge, mumpelekee makondo. Mumpelekee mambuzi, mumpelekee mangamia, mumwambie watu wanasameanaka. Akafika kwa Esau. Aseme Esau akamwambia, mumwambie ndugu yangu Yakobo, nina vingi kumshinda yeye. Kwa tafsiri ingine, alinitengenezea mabaya, lakini Mungu akayafanya mema. Kwa hiyo ni mwambie aje tuonane naye. Aseme Yakobo akagawa kundi, makundi yake vikundi vikundi. Maana akaweka kondoo, mbuzi, watu, kisha akasema nini? Sasa tutakutanana naye, akiua kundi ya pili, ya tatu itaponyoka. Sasa alikuwa haiko sure kama msamaha unawezekana. Alipofika akamwona, sasa kainua macho, akamwona Esau juu. Yakobo akafika kumagoti, akaanguka mara saba. Kisha akasema, Bwana wangu Esau, mimi ni mtumishi wako Yakobo. Naomba rehema kwa kila kitu. Hakuanguka peke yake, wakina Yusufu wote walianguka. Wakina Rubeni wote walianguka. Wote wakapiga magoti, wakatembea kifudifudi. Akaambia ndugu yake, simama. Nimekusamehe zamani sana. Na Mungu wa baba yangu ameshaniinua. Na huku Yakobo naye anasema, Mungu wa baba yangu alinde maisha yangu. Hivi ndivyo historia yao ilivyokuwa. Swali yangu ni hii, kati ya Yakobo na Esau nani alibarikiwa? Kwa hiyo kuna watu wanaweza kuikalia kukwambia, oh Yakobo, na kuna mhubiri anasema vile, jibie baraka. Baraka waziibe. Baraka zina utaratibu. Na nianze mafunuo, nini inafanya Esau anabarikiwa? Mlango wa kwanza wa baraka ya mtu itakusaidia sana. Baba yake anasema, Esau, sina cha kukupa, lakini utaishi kwa upanga. Esau akajua upanga ni silaha niishike. Na ukisoma Biblia, tofauti na maneno ya sisi wahubiri, wanasema siri ya baraka ni kutoa, toa ubarikiwe. Biblia haijasema hivyo sana. Unaweza toa miaka na miaka na hautabarikiwa. Hatujui sababu gani mnanungunika, mbona Mungu anibariki, mbona nimeheshimia hiki na hiki sione. Sadaka inakuja nyuma sana. Kwa maana ingelikuwa sadaka ndio mlango wa baraka, Kaini angebarikiwa.
Biblia iseme sadaka za Kaini zilikuwa mbaya. Ni roho ya mwenye alitoa ndio ilikuwa mbaya. Manake Kaini alitoa kenye iko nacho. Manake si sadaka ndio inafungua mlango kwanza wa baraka. Utaishi kwa upanga. Upanga inapasua njia, upanga inalima shamba, upanga inaua adui. Upanga na akaichukua hii neno akasema na shika upanga. Na Paulo anaambia wa Efeso kwamba shikeni upanga kama neno la Mungu. Manake walipomwambia utaishi kwa upanga, kwa tafsiri nzuri, mtu aishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Manake upanga ndio neno. Jambo la kwanza linaondoa laana kwa maisha ya mtu ni neno la Mungu. Manake watu wanapongea maneno, watakulaani, watakuua. Wewe hautaishi kwa maneno yale ya watu, lakini utaishi kwa neno la Bwana. Na Esau alijua neno la Bwana linaweza badilisha laana ya jamaa yetu. Kwa hii neno nainua mkono juu niseme yote waliongea juu ya maisha yako haitatimilika katika jina la Yesu Kristo. Manake kuanzia leo utaishi kwa neno la Bwana. Sema kwa upanga nitafaulu. Geukia ndugu yako mwambie acha maneno ya watu. Ya Mungu inatosha. Maneno ya watu inabadilika kila siku. Lakini mbingu na nchi itapita, lakini neno la Bwana. Nakuja kumhakikishia mtu mmoja. Sijua ulitabiriwaka na nani. Sijua siku lilotaka ndoto. Sijua unabii ulipokelea wapi. Lakini hautaingia mkaburi na kenye Mungu alisemaka akiatimilika. Shetani aitiki akatale. Tu vivras l'accomplissement de toutes promesses faites par Dieu au nom de Jésus. Utaishi kwa upanga. Anasema Daudi wengine watataja magari, wengine watataja farasi, lakini sisi tutaitaja jina la Bwana wa majeshi. Manake kuna watu mwa hii Goma hawana ingine tumaini isipokuwa kenye Mungu alisemaka. Wao wanajua leo hatuyapata, lakini kenye Mungu alisemaka kitatimilika tu. Watoto wa Jehova nisi utaishi kwa neno la Bwana. Goma, Kongo, tutaishi kwa neno la Bwana. Wakati wanadamu wanasema yao, Mungu naye anasemaka yake. Na Biblia nasema ni mtetezi wa mwisho. Weka mkono juu sema Baba unasema nini tarehe ya leo. Tu vivras par l'épée. Et cette épée c'est la parole de Dieu. La parole de Dieu ne choue jamais. Kenye Mungu alisemaka juu yako utakiishi siku moja. Na sasa ni kwa sababu kenye Mungu alisema kikitimilika watu wanashangaa, wanakuita mchawi. Hey, anasema alishagusa huyu Frima, huyu ni mchawi. Kumbe hakuna kingine isipokuwa neno yenye Mungu alisema. Jehova Nisi iko naishi ahadi yenye Mungu alisemaka. Aposto Gabriel iko naishi kenye Mungu alisemaka. Maadui ni nao kibao, lakini mkono ya Bwana iko pamoja nami. Wengine wanakesha, wanafunga, mi nife tu, lakini Mungu uniongezea maisha usiku na mchana. Wengine wanasema wanashindwa juu yetu, kumbe mabaya yao inafanya washindwe. Manake Mungu akisema neno juu yako itatimilika tu. Kufanikiwa yetu hatuyaua mtu, hatuyapatia mtu sumu, hatuyafanya kibaya cha kusema kwamba Mungu tumfanye na dawa pamoja. Tunajua hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Ambia ndugu yako tegemea neno, tutegemea neno. Hata watoto leo wazaa wafundishe neno. Wafundishe neno. Kwa Mungu usitoke, ukianguka simama. Endelea kwa sababu kwa Mungu ndio kuna uzima wa milele. Na Petro anasema twende tena wapi? Na kwako ndiko kuna neno la uzima. Hii neno ndio inaweza kukonsole usiku na mchana. Inakupa nguvu wakati hauna nguvu. Weka mkono juu alafu sema kwa sauti sitashindwaka. Na Bwana akupatie ufaulu katika jina la Yesu. Deutéronome chapitre 28 verset 1. Kumbukumbu la Torati 28 mstari kwanza inasema ukitii sauti ya Bwana ndipo utabarikiwa utokapo na
Manake siri ya kwanza ya baraka ni neno la utaishi kwa panga. Manake kwa ufunuo tuelewane. Yakobo, sijui mtanielewa. Yakobo alitembea na neno ya baba yake wa kimwili. Lakini Esau alitembea na nini? Na neno la Bwana. Kwa maana upanga ni neno la Bwana. Wale walio na neno la wazazi mara mingi halina nguvu, lakini la Mungu alishindwaki. Jambo la pili ambalo ni mlango wa baraka ni jina. Sema jina. Baraka za mtu zinatembea na jina ya mtu. Ndio maana usicheke sana na mtu mwenye anakuchafulia jina. Jina ni urithi. Tafungua kitu hapa. Manake wewe unaweza kufa, lakini watoto wako watatembea na jina yako. Kwa hiyo jina yako ikichafuka, urithi ya kupatia watoto wako inachafuka. Shetani akitaka kupiga anakuchafuliaka jina. Mimi zamani nilikuwa nafikiri kila kitu anasema juu ya mtu ni kweli. Tulipokuwa watoto tuliamini kile kitu, mpaka unaanza mchukia mtu kwa kitu yenye ulisikia. Tuliishi vile. Na tunapata uhakika. Na ule mtu tu akikukosea kidogo unasema na yote wanasemaka tu ni. Kumbe wanadamu wanaweza kosa pesa ya kukupa, lakini hawezi kosa neno ya kutunga. Watu wakitaka kukugeuza mlozi wanaweza. Kuna maneno watu wanaweza kukusemea yenye na huko na bezuna kujua. Mpaka naona uliza habari, nilezee vizuri paske na mie siku informe na wenju atere. Na kuna mtu mwenye saa iko na kuchafula, iko na maprecision. Na ukimfuatilia unaangalia alisikiaka nayo. Na wengi wanakufa na zile laana. Alisikiaka tu naye akaipeleka na akaipeleka. Tuna mwa hii vita hii. Watu wengi wako wanakimbia juu ya kusema banakuya. Ile tu banakuya. Mnaanza mbio, mnafika mbele mnasema ulibaona sisi sina wali kimbia. Tulisema bana kuya. Na ile ile siku Goma kuna watu walikwepa wako. Mimi najua wengine walipanda mavyo. Wananiita baba kuya tunaenda. Mimi Mungu akuniambia vile. Kwa hiyo unaweza ukamchukie malaika juu ya kusikia, na unampenda shetani mwenye iko na kuambia. Kwa maana dunia ina nguvu ya kuchafula jina. Wapi Esau anabarikiwa? Yakobo anajipresente mbele ya Isaac na jina ya nani? Wewe unaitwa nani? Anasema mimi naitwa. Sasa anapoitwa Esau, wanapobariki, aliyebarikiwa ni nani? Ni Esau. Mimi kwa tafsiri ya ufunuo, kila mmoja yuko anatembea na jina yako kuikritiki mbaya, iko na kubariki kule kwenye iko anapita, na iko anafanya jina yako ikue populaire. Je rendrai ton nom grand. Ton nom sera célèbre partout. Na juu jina yako ikue celebre. Mungu anajua lazima watu wa waseme sana ili jina ipanuke. Unaitwa nani? Naitwa Esau. Eske ni Esau? Ni Yakobo. Sawa, anaanza bariki, anabarikiwa ni nani? Ni Esau. Ndio maana mnaona kule mbele Esau ndio mwafanya nini? Alibarikiwa kwa sababu ni jina yake. Ayona mtu mwenye bana tukanaka meashukaki. Bana kuchukia meuko. Uko pale pale. Iko saba kongole. Kulialia tu, kulialia tu, kulialia. Kutukana muyomba. Esikia guvernima ya hivi, inchi ya hivi neza lia kabisa. Si mupigane kama mko na nguvu au mwende mtembele muongee vishe. Tutalia mpaka wapi? Oh, tuambie bazungu. Bale njo biko na tuwa. Bale bazungu. Nikope yao shi tuangamie. Tumarche, tuzunguruke. Depuis tulianza marche. Ni vitu vinanisumbuaka roho sana.
Je rendrai ton nom grand, c'est-à-dire la bénédiction de quelqu'un marche avec son nom. You must keep your name. Lazima uchunge ushuhuda yako. Unaweza kuwa na beauté, mais jina yako ikichafuka, mariage haitafika. Unatafuta fulani kumuoa, umutumwa hii kanisa, mko tu ba mama aner. Kuko tu ba mama chargé na information watu ya kuharibishia watoto ya wengine maushuhuda. Mimi na bayu ataba na fanya sababu najua kama huu ni aner me alipiwake. Iko chargé na kuchafula majina ya watoto wa wengine. Unatao wa fulani, hey, buyane sikudanganye. Alifanyaka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Hii mwaka watashangaa juu utabarikiwa mbele ya aner. Yade mama aner kufata maisha ya watoto wa wengine. Kwa hiyo usitike mtu achafule jina ya baba yako wa kiroho. Kwa maana jina ya baba yako wa kiroho ni urithi wako. Sijui tuko tunaelewana vizuri. Kama Esau alibarikiwa ni kwa maana Yakobo alitembea na jina ya nani? Esau, ndio kia ndugu yako mwambie endelea, endelea. Endelea kusema sema. Nani kuna makofi kwa Yesu hapa irudishi. Cette vision, c'est la vision de Dieu. Toujours combattu, mais jamais abattu. Jina, Mungu akitaka kukuinua, anapatiaka watu waseme. Unafika huko wote ushasikia vyako. Unafika huko tushasikia vyako. Unafika huko tushasikia vyako. Wewe usisikie vyako, usikie kinyi Mungu alisemaka juu yako. La Mungu litatimia. Probleme haiko kusema sifa na itafutaka. Ata utaki problemu inakufataka. Weka mkono juu sema Mungu. Nabariki jina yangu. Kuanzia leo baba. Jina yangu. Ibarikiwe. Na mwataisema kwa ubaya. Mungu pambane naye. Natabiri kwamba jina yako itajulikana Kongo nzima. Itajulikana Afrika nzima. Itajulikana mahali pote. Na niko na amen zaidi ya jirani yake. Niko na détruire esprit de mort ku maisha yako na maisha ya jamaa yako. Toujours la tête et non la queue. Problème haiko signification ya jina, problème ni impact ya jina. Ata jina yako signification ya mbaya utachange ile jina. Mungu atakubali. Angalia, mimi niko naambia mtu mwenye jina ya baba yako haikujulikanaka, mejuu yako wewe, jina ya baba yako itajulikana. Juu ya nini Jacob asiambie Esau jina yangu Jacob? Basi Jacob alijua jina yangu haina kibali. Alijua jina yangu haiwezi pata hizi baraka. Manake baraka za mtu zinatembeaka na jo muko na mtu muko 20 personnes banapatia mtu franga na wako pale unaanza vikwazo wewe upendeleo haiko ya jina yako acha ule apate na wewe uko na mimi niko na watu mwa kanisa mimi najua tu kama tuambiane kweli naye tu kama huyu anaishi juu ya Mungu haiko baba yako alikupatia franga haiko heritage haiko nini. Mais quand même, on a chivali yaka ako na we, on a chakwa na kagari, on a lipa kanyumba bien. Uko tu sawa, na utatoka tena panda ku restaurant. Unaona, il faut kukwa na roho ya kushukuru Mungu, nasema, sina vya mingi me, ewa Mungu, asifiwe juu kwa machache haya ninayo, Bwana apewe sifa. Mlango wa pili wa baraka ni jina. Mlango wa tatu wa baraka ni ngozi. La peau. The skin. Jina. Ngozi. Neno. Sema neno. Jina. Ngozi. Yakobo anasema hivi, nitaichukuaje ile baraka na mwili wangu ni una Teresa? Akasema no.
Tuchinje kondoo utakuvalisha. Na ni kweli. Hata angisema anaitwa Esau. Lakini wangimgusa. Wangelisema anaitwa Yakobo. Sefor. Niongee kwanza kimwili. Bote yako au ngozi yako niseme ina révéler quatre choses. Ngozi yako njo mko odeur, mwanadamu wote iko na odeur. Na parfum ni Mungu alitia mwili ya mtu ni ya nguvu kushinda parfum ya inji. Kuko mtu mwenye atapagale parfum mwili yake inakuwa kana odeur. Ukitosha nguo yake unanusa unasema ah, nguo ya bwanangu parce que ile ngozi iko na odeur. Mtu apomuli yake tu mapua, mtu anapomuli yake mungozi kumenyea mjo wake. Mtu anapomuli yake ngozi ya mtu jo inaoneshaka rasi ya mtu. C'est une personne blanche ou noire. Ngozi. Ima ukabila muna kuwaka nayo ya mushi, murega, muhunde, sijue mnyarwanda. Ni ukabila zinyeziko na limitation. Lakini ukifika France, ukifika Amerika, ukiona tu noire, ata kwe Kamerune. Unasema kase mon frère africain. Sijue tunelewana vizuri. Kwa sababu ya nini? Balozi wakitaka kuharibisha bana kutupiaka upeli, bana haribisha ngozi. Njoo kwena unajikuna fasi yote. Kuna mtu mwenye vrema mwili ishaka haribika. Bakitaka kuharibisha balozi, bana kuharibishaka ngozi ya sura. Ni wakiana lakini maupeli haipermetre buyana ionekana. Sasa Yakobo hana ngozi ya kumpa ile baraka. Minaomba aende na ngozi ya kondoo njo aifanye ngozi ya Esau. Manake kuko baraka yenye iko lie, yenye inafungiwa kwa ile ngozi yako ya mweusi. Ukipagala nchoko unaipoteza. Oro ushe pagala wewe watu na gistena ya kurudia mweusi tuachie Mungu. Ifo kuitika kama ile mweusi njoo yenye Mungu alikuumbaka nayo na ibakie vile. Or po maana yake nini? Yesu njoo kondoo yenye lichinjwa mbusani ya Eden. Bakaondoa ngozi ya kondoo wakaivalisha nani? Adam. Manake mwanadamu hawezi fanikiwa bila ngozi ya Yesu juu yake. Mais la peau c'est quoi? C'est la sincérité. Huyu wakati iko nakia na ngozi, anaonesha picha yenye iko yake. Kitu yenye tabariki mtu mumaisha ni kukua sincère. Usivale ngozi yenye iko. Kuko mama ananisikia? La sincérité paye. Banaweza kukusemea uongo na kama uko sincère hautahangaika. Unasema sina hata time ya kusamba parce que mimi najua ile ngozi wananivalisha haiko. Niulizie ndugu yako, mwambie tosha ngozi ni kuiwe. Mwambie tu bia tosha. Tuone ngozi yako ya kweli. Hata upagale nchoko ugeuke ver kumwili. Mesa utazala mtoto hata kia mwekunda. Parce que sincérité iko. Utaona mulungani mwekunda mtoto anakia sa gudro. Njoo anakuambia anafanana babake. Hapana, afanane babake. Anakufanana wewe wa ndani. Kuko mtu mwenye akifika kumasabau, ifo aanze tukana kila mtu na baoneshe kama yeye ndio mtakatifu wa kwanza. Juu aganye confiance ya wajinga. Mumpe sadaka, mumpigie mikono kiwenjo mokozi. Memu secret anajijua vizuri.
Tupandake kumazabau kujiubiri watu watusifu. Tunakia onesha utakatifu wa Mungu wa mbinguni. Ukiishi na mtu mwenye hauyajua ngozi yake vizuri, inaweza kusumbua sana. Utabarikiwaka tu wakati unakuwa sincere maisha. Et la quatrième porte, mlango wa ine, akamwambia hivi, nasikia ngozi ni Esau, jina ni Esau, me sauti ya Yakobo. Bafo prophet banesa pia na ngozi ya Yesu, banafanya miracle ya kila aina, lakini saba tasema utasante que ça ce n'est pas la parole de Dieu. Wanaweza kuwa na miujiza lakini sauti ya Yesu hawatakuwa nayo. Wanatabiri lakini ukimsikiza anafundisha hakuna ufunuo wa neno. So nasema hii mafundisho anahubiri tofauti sana. Manake alivala ngozi lakini neno ya Mungu inamtrahii. Ukitaka ubarikiwe, mlango wa ine mkubwa sana ni kujua kusema vizuri. Sema kusema vizuri. Fanya hivi. Sema Mungu nisaidie. Hii kinywa hii ijue kuongea vizuri. Fanya hivi. Mais bien aimé dans le Seigneur. Shetani akipenda kugeuze maibubu, anatiaka maneno ya ovyo mkinywa yako. Ile utie mkichwa yako. Neno yote ulisema muasira inaweza isha memoliambia yake leno hata isawaka. Niko na experience ya 25 ans ya kutumikia Mungu. Najua ndoa zilikufaka juu ya kinywa. Najua watu ambao walitoka makazi juu ya kinywa. Najua watu ambao walipigwa masasi juu ya kinywa. Najua watu ambao mafiançailles zilikufa juu ya kinywa. Najua watu ambao waliwafukuza mkanisa. Ukanisa yetu mtu mmoja alisema ka pastor alikuwa naye mkali sana. Akashimama akasema sitalala mwa ile neno. Akashimamisha mama alikuwa anatoa sadaka sana. Kasema sadaka ya huu mama ni maimuna. Na kuanzia leo na mfukuza. Mama alikuwa engambe mkanisa. Unajua kuna wakati wa mama wanawaka na kiburi mkanisa. Engambe. Na shie tulikuwa wa fan paski. Alikuwa na tukreye shie wa jene mkanisa. Sa huko makrizi yako mera nafaa nini? Ana kukreye kidogo. Kwa hiyo tulisirikia pastor sana. Mama Eli. Njua alikuwa naitwa. Bana msema vina akamwambia. Jete chasse mwa hii kanisa. Mama kuliko alie wala alombe msamaha akasema se hauko Mungu. Alitoka kama kanisa. Hayapita miezi ngapi watoto wakaanza kufa. Leo nimeambiwa ni maibobu. Kitu ya kuongea mkaratie na ya kumazabau haikuwake na nguvu moya. Maneno ya kinywa. Kujifunza kusema vizuri. Unaweza katala mtu mu relation na mwambia je ne t'aime pas viishe, mais usi kueduke. Mtu anaweza kuita dada tuongee, simama msikilize. Mtu ajuake. Binaweza unaweza ona haiko shoya kumwambia vraiment kaka Maurice merci beaucoup mais niko na mwingine. Mais we depuis uko nakwambia kuna fami. Asisi. Siko mwenza kuangalia kichwa yako mpaka chini. Unaona hivi kuna dunda saka batamai. Njoo itakuletea ma problem kinywa. Mnaweza achana mtu na utamwambia mbaya. Si tu bagarufu ya kiporo. Fia kimkatala sema mimi nakupandia kumlini. Kama utazalak. Et puis chose grave anazala. Mwalike ananiambia mbiroa. Sasa mimi papa mbona kuna problem? Ni line yafyo fulana sizale mializala juzi. Mungu asikie maombi yangu, nikasema nasikia na naona huko sawa. Paski kuachana mtu haimaanishi kwamba ule mtu akufe sasa. Anaweza kuwa haiko wa maana kwako mekujamaa yake. Na anaweza kuwa labda kujamaa haiko maana lakini kwa taifa la Mungu ni wa maana. Kwa hiyo msifunze
Ukiona uko na kolere ya nguvu sana, usiongee. Usiongee. Hii. Iko kitu kibaya sana. Aseme utakula matunda ya kinywa. Aseme mwenye hawezi gere ulimi yake atalunguza shamba mzima. Una maana ya kugere ulimi, maana yake kila kenye ulisikia kama yasema yatulie. Na kila kenye hakuna mtu mbaya sana mtu wa vile. Anaanzaka habari ya fulani na ukumuuliza. Mtu mwenye hawezi lala mneno. Ilisemaka hapo, unamtombokea. Apre kumtombokea, anaingia mchumba, anatoka rana kwambia, na wewe mama yako ni mlozi, mama yako. Chana kwambia, faki utataka. Nye mnawasa watu wanauanaka, wanapigana, mamasasi, wanalunguzana, inanzia munini. Aseme, anayeziwia maneno ya kinywa chake, anaepuka ugomvi. Kuna watu wawaseme, si kwamba hawana vya kusema, ya kusema vina yala. Na tuwezi jua kama usemake na uyakwazika. Mwasira njoo kuna semaka. Na jidecharge. Ke kitakuwa kikuwe. Na ile mizani ya hii inchi. Kuko mainchi nyawezi sema sema. Unahama mwinchi ya hadi. Mkanisa mkuwake demokrasi. Ya kufikiri ke uko yuli ya kila mtu. La seule star que nous avons, c'est Jésus. Ikwe ndani ya kwaya hizi kwaya. Hawezi pinga kiongozi mwenye iko juu yako. Hakuna mwanaume mwenye iko tayari kuishi na mwanamke wa kumwambia mubaya. Hakuna. Hakuna mwanamke mwanaweza furahi kuwa na bwana wa kutukana kila saa mbele ya watu, mbele ya watoto. Hakuna. Respect iko reciproque. Mwanamke haiko mfupa ya mugulu, ni mfupa ya mbavu. Ingikuwa ya mugulu, ungimukanyagia meni ya mbavu. Ina kuproteje saa roho yako. Wewe tuheshimiane, geukia vwaze mwambie. Vwaze hangi na mie vwaze. Tukwe naongea vitu ya mzuri. Hii inaleta baraka maneno ya kinywa. Au, akose ya munielewe vizuri. Maneno ya kinywa iko na pouvoir. Ni témoignage yangu nilisema maombi. Mu famille yetu mko mtoto mwa mwenye banaweka mu famille. Sasa ni orgueilleuse sana. Alikuwa mrefu mwekunda. Unajua mwanamke wa mrefu wa mwekunda anaweza tatawala nchi. Sasa mimi nimeshaokoka niko natumikia Mungu lakini sina viatu. Kanikosea adabu siku moja. Inaluma juu najua mkosa adabu na ukosea adabu na hangaike. Na akanambia fanya kenye una. Nikalia nikamwambia mimi nakumudi. Ase kwa kulaani. Ase angalia gisi huko. Ase kuliko nilaani sujibariki kwanza. Ushona mtu anakuchekele paka wewe peke unasema vrema iko sawa. Ase laana yako ikurudilie. Kumbe Mungu uheshimu aliyofanya nao agano. Mchele luo wa kina Miriam. Wako nasema Musa juu ya makosa ziko za kweli. Be Mungu akawaua. Kale kadani kalikuwa na mavesi za mimi nawaza alipo. Mimi hata kisa kalikuwa kamkubwa kunishinda. Munene kuna dunda. Inane. Mungu akamureduire. Kagonda. Akafupika. Paka nilimona kukilio. Iko samu iko na wita. Paka sai. Hawezi olewa. Kumbe tae na isha. Ome umbiwe bila tae kuliko ishe. Ikishe na kuwasa puare enye iko na. Kumbe tae na isha. Nishaomba huruma kwa Mungu yangu yote. Bahati mzuri alipata wa kuzala naye. Bakarsona wabana huruma. Hata kilema wanaweza. Me alipondekanaka hivi.
ashaomba, nishaomba, Mungu alitaka kumuonesha kwamba kuko utofauti yako na mtumishi wangu. Kwa ile mkoo mnajua kama hatuko sawa. Maneno ya kinywa. Watoto yako liwazaa, acha kuwaita viwerewere. Maneno ya kinywa ni mlango wa baraka. Jifunze kuanzia leo kutokusema mtu yoyote mabaya. Kote kutafikaka, bakikuliza habari ya fulani, sema iko bien. Sema iko bien. Maneno ya kinywa ilifanya huduma za watu wengi wakufe. Wengi sana. Kutungia mtu uongo, kuchafula mtu juu ya ulema yenye iko nayo. Ase ulu alule lukichwa na uyazala, siku utazala. Utazala peti mwiko sa kabine ya bato. Donc, Mungu anakulipaka. Unagusa mtoto kichwa unasema Mungu aniore. Au ni mukate. Sikenye mtu alipanda maneno yake. Kuna mtumishi mmoja amewahi pia kunisema tu. Unajua kuna mtu anakusema sasa hapana. Mtu wezi alisha stade de ville bure iko tu na madao. Na ni mtumishi wanamwamini. Anaambia tu asimu tulimupa sumu. Shi atakukwa tuyepatia sumu. Bana tupatia njo masumu shi. Nikaingia kwa magoti kambia muna kausha huduma yake kaka. Na kausha. Na huduma yake ilikauka. Paske Mungu anasema napofanya agano na mtumishi wangu niko nyuma ya maneno yake. Kuna vitu hata venye Mungu anaweza kupangia baraka me nikikukoroga haitafika. Oh, kukumbia mjo muulize. Minjo Gabriel. Anafika kwa Zakaria na mwambia utazaa. Zakaria anaanza maubishi. Akumgeuza buu. Mungu alimtumaka mfanye buu. Mtu akishavala manguo ya mweupe. Angalia kuko vitu vingine yenye unatakiwa kujua kama cet homme c'est un ange. Sitaruka kwa hii neno. Ukwe naombea maneno ya kinywa chako. Kibali, Mungu nipe kibali. Hata kiongozi mwenye ajue sema kanisa haiwezi enda fasi. Kusema ni kaliti. Unajua ile ma chumba za maombi ningeka kandani mtu anashimama anasema ah mama shimama. Mungu ananionyesha mama jiache wasi. Mimi naona uko infidel. Mbele ya watu huyu anakuua. Dada we kama utengeneze maisha yako ya mbaraka uko nayo. Kufa unakufa. Mtu anapanda kwa madhabahu. Hii kanisa ni yangu. Na mtu anifanya kitu hapa. Jo naona mtu kanisa iendelee kumbe kinywa yake ni msarani. Kutuba garso wenye hawezi olewa juu hayue supa. Eh, anakuitana niko natomboka. Sasa unapitaka pitaka hapa usalimiane naye. Utajioaka. Unaona garso hivi. Na bana yala hapa. Garçon ni verbe. Unamleta unamkalisha unatia balo chini. Unatia mkono mfuko. Uzafaka mgulu hivi. Unayua. Unamupa mistari mpaka peka na kuambia mikononi mwako Frank. Kuko bafie benya bata olewa juu musarani. Et d'ailleurs niko na wewe mais bon faut ni kwambie tu n'es pas vraiment à mon niveau. Est-ce que tu connais Frédéric? Mon ex. Nani matoa kakiwerewere. Kama uko na mtu hawezi mkumbusha ba. Est-ce que ukubwana mwenyonge ni merita ka vraiment? Haunione. Frère, sœur, heshima tuko nao ni ipumzi. Tujifunze kuongea mzuri na watu. Kuko batu biko na maprobleme ya mingi me. Kichwa yao haitaki mingine. Anaongea na douceur face kwenye angilia. Na kama uko naambia watu mubaya, mina kuprometre. Utakutanaka na shindikana mwenzako mwenye.
atakusukulaka na makala. Donc, hii dunia hakuwake ngambe mudunia apandacho mtu. Kwa hiyo kwa naambia Mungu maneno ya kinywa changu yapate kibali. Mlango mwingine wa baraka mkubwa sana na itakusaidia ni sijue mkigere mkifaransa munaita nini, kusimama tena, relèvement, recommencer encore, un nouveau départ. C'est-à-dire Esau anaangalia Jacob anasema mimi nalainiwa kufamia kuna kitu me kuliko ni muue, kuliko ni pambane na hii maneno, acha niende kwendaenda nianzilie maisha ya zero. Vous savez dans la vie il faut être toujours prêt de recommencer encore. Usisimamishe maisha yako juu ya passé, juu ya maneno ya jana. Ujikaze kuona kama ya jana inaenda na sina tena ya kuirudilia. Mais basi ni pime ku reconstruire, ni pime ku corriger futur yangu. Esau alijua siwezi tena changer hii maneno ya kusema mimi nalainiwa, bali shasema mimi nalainiwa. Mimi niende nijibatre kwenye ndaenda, siku ndareishir enemy yangu atapiga magoti mbele. Angalia, niko natambia mtu mmoja, c'est possible basha kusemea vitu. Jamaa yako ni maskini, c'est vrai c'est une famille pauvre. I jamaa baole wake, c'est vrai baole wake. I jamaa bajengake, c'est vrai. Mais au travers de toi c'est possible de changer l'histoire de ta famille. Wepe kuna hiyo kwamba bila ni bia famille, bila ni bia jana. I can't build my life about my past. Je ne peux pas bâtir ma vie à cause de mon passé. Le passé est déjà passé. Unapaswa sasa kuwaza avenir yako. Na nitabiri kwamba avenir yako itakuwa meilleur kushinda passé yako. Geukia voisin mwambie ni vya kweli vya huko unasema, lakini nifanye nini? Il est d'une famille pauvre, c'est vrai ma famille est tellement pauvre, mais je dois changer l'histoire de ma famille. Na Esau alijuangalia aussi, usikue pelishar, usikue mtu akunungunika, mimi ndafaa nini? Sisi tunaishi mikosha. Change ton monde, change ton histoire. Bila vitu yenye vishapita, bipite na viendelee kule. Hata mtu akuletee maujumbe, Mungu anaambia, hayatengeneza kile zamu mwambie nishaitengeneza toka. Usinikumbushe mambo yalipitaka zamani. Huko hivi juu jamaa yako na kumwambia nishatoka mbele ya majamaa yangu. Mimi niko wa uzao ya Yesu Kristo. Kile kitakuua ni kumeditate ma faiblesses zako, ni kumeditate malédiction ya familia yako. Mesai ganga na uangalie passé après future yako itakuwa namna gani. Mshavu yashe mwavyo. Mwavyo kuna kuwa fasi wanaita zone ya turbulence. Na mwashenda mwavyo. Ni wa mingi hapa ataka mwenda si mundo tunaruka. To, unapashwa yua. Kuko fasi munafika. Fanya hivi. Mwalimu yuko na kupakulia kidogo kidogo. Kuko mtu mwenye Mungu alinituma juu yake. Na ule mtu afani toke hapa ifua barikiwa. Ukiona mimi navala manguo ya mope manake ndatunza. Na opere na mimi naweka fiko ya mupya. Uzone kuko fasi mnafikaka mwavyo. Bon, isa mwavyo za huko zikao yake ma 10h30 Kishasa, mwavyo wa ma 30 minutes Kamituga. Bule ndo mandege. Me nishapata hewa ya mubaya mwavyo 4h. Saa 4. Unasentir ki iko samu kwa mugari niko munjia ya mubaya. Na nilikuwa naikala pembeni ya ile mlango anaandika exit. Ule hotesa anakia anambia mwangle, can you speak English? Nikaambia yes. Akanambia okay. Bitu ikiharibika utafungula hii mlango. Juu hewa iko mbaya. Utaifungula unajitupa kuliko ulungulie ndani. Mimi nikaambia nilikufanya nini wewe juu? Kwa hii situasyo ya hivi. Nikamwambia we uko mlozi. Asi hapana hewa haiko. Tulitubu zambi, tulitubu ndoto. Tukatubu na zambi za mfitiri. Unisamee na kuzambi nilipashwa kafanya. Saa karibu ine,
safari ya saa munani lakini saa ine ya mubaya mutoke mwaikungu kumutoke mwingine mwingine krakrokro ba mekanisie banaanza pita. Oh Mungu, nasema baba ningali mdogo mikononi mwako. Mekenye kilinishangaza mbile vyote kuliko avyo ifanye recul avyo tu yiko na kuna saa kile naanza ningilia mro shika pilote ata arudie kwa tulitoka na avant tutoke kwa ile aeroport Maputo kuko avyo nilitoka ikafanya crash mu 20 minutes maki ile ile hewa njoo tunakutanana nayo. Me avyo haikurudia nyuma, tulikia fika kama wapi kuli tunasikia kahewa kana njoo watu wananiangalia tulikuwa na kongolo mwase tulijua tutakuwa kitu na huko humu. Na mimi nikamwambia si na mimi nilijua kabisa niko huko. Kumbe mimi ndio nilikuwa nishadaye. Sasa maisha yako hata ukwe mzoni na tilibilance unatikisika sana. Usirekile, endelea tu kule mbele kutakuwa ka zone kenye Mungu alisha prepare juu yako. Yenye huko napitia sei netape. Usione nyuma. Fanya hivi, mimi kurudia. Wana mtu mu relation anataka ana machafu asemi na wewe biishi wewe niambia mamake. Mwambie mimi na mkamba vitaisha. Weka mkono chini Mungu nisaidie ni recommence. On peut tout perdre mais pas l'espoir. Pas la détermination. Ulisha poteza vitu melamuka tena nawa wende. Kesho maisha itaendelea. Mtu asikuue juu ya vya dunia. Hivi vya dunia mimi nishakuwa na experience. Kumbe hivi vya dunia havina problem ya kuheshimia ma semaine wala kuheshimia ma mois wala ma année. Hivi vya dunia vinakiaka mprogramme ya Mungu. Kama match iko na 90 minutes en réalité 90 minutes pour chaque 90 b. Parce que chaque minute est faux. Ingi. Me inawezekana mfanye 90 minute 00 mplolongation mnapiga mbi. Sani saa baraka zinaweza tokea. Ifo kurekomase. Porti ya kwanza ni nini? Nikumbushe haraka tuombe. Sema neno. Porti ya pili ni nini? Sema jina. Ya tatu ni nini? Ngozi. Ya ine ni nini? Kinywa. Ya tano. Kuanza. Ya sita ni roho ya kazi. L'esprit. The spirit of work. Roho. Kuko tofauti ya kuwa na kazi na kuwa na. Kuna mtu mwenye hana kazi iko na kapitali ya $100 me iko na roho ya kazi. Anapenda vyake. Me kuna mtu mwenye iko hata na $1,000 me ikale mbotiki. Anakuambia bauze. Sitakuwa napoteza wakati kwa vitu vyenye viuziwe. Mutie mwingine pale. Roho ya kazi mwanamke wote anayejeshimu mwenye iko mlozi witera imkutake ukitanda. Mlozi yeye anabaki aka mpaka never parce que aliloga alichoka. Sasa ifo a récupérer. Mwanamke wote mwenye atafika mbali 5h30 6h au plus tard. Mwanamke analamuka ana fight na maisha. Mwanaume wote mwenye atasaidia jamaa 7h anakuwa kashavala tayari. Hata hana kwa kwenda anasema sitaki mihali ya kunyumba. Naenda zunguruka nitafute maisha. Mehange na mwanaume wa kuikala kunyumba 10h 11h 12h mtapigania vipolo. Mwanaume ni kazi. Mwanamke hata ukwe na watu ya kazi munyumba usibachi yake kazi yote. Kuna siku utakuwa mjane na utaregrete bulema ulitia ndani yako. Kwa hiyo bila roho ya kazi hata kanisa hata ndoa
Mimi ukinitafuta kila siku niko mbiro yangu. Kwa sababu niliumbiwa na roho ya kazi. Naweza ubiri mara pili, mara tatu. Ni roho ya kazi yenye niko na. Mewe uliolewa kila kitu ni mtu wa kazi. Sophie, wangalia ile masani. Mkimalizo wengine mshambre. Mfule mango na ile nani ya baba yako nayo. Mukadi. Jo Sophie anaenda angalia mukadi ya baba. Batu ya kazi wanaangaliaka. Ase, papa naye bwana. Anafala nyumba. Sophie ni koropa, koropa, koropa. Koropa na china kitanda Sophie koropa. Siku mwa atakuwa na koropa mwabsansi yako, baba anakuya. Na unajua mwanamke akikuwa na koropa, mafiga inaonekana. Jodona baba, juba naombe gisi Mungu ablo mbaka siju, anampiga hivi. Sasa weko nakia mchumba angu. Sasa we mkosa adabu. Na mtu wakazi kama naisha yu afitena jona isogeza tena waipige sana. Utashangala siku mwa na mwambia kama we ni mwana wa Mungu geuza. Jiwe kwe mkati. Anageuza sambusa tu. Na inakuliwa mwako. Jona tatombokea mtu wakazi kidogo we mama wa nyumba. Bwanaku jona tomboka. Ase acha mtoto wa bani. Na alizaliwaka. Ni punda yako. Hana droit kuishi. Kesho nyumba inaenda unaanza ma prier kumbe uvivu yako. Roho ya kazi. Njo Kongo haiko hata mu gouvernement. Roho ya kazi. Iko impossible utume soda ku front na $100. Esprit ya kazi haiko. Nikubaona sa aba abana abana maana ipi nous avons une armée très forte armée qu'on a tumika bila chakula bila salaire soda ukifika mwele inchi pale soda ni za shimama hivi hata saa 3 na kusemesha kwa tuna bunduki yake pasi aisha kula ko bien atapokea mshu wa mwezi soda unaweza huko kwa mlevi muinchi zingine epeka na ukamata mkono soda anakuambia kwako wapi. Anakufikisha mpaka kumlango ya kwako. Iko bien. Sitaki.